أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله لقد أذنبت ذنبا عظيما فهل لي من توبة. Huyo mtu alikuja kwa mtume akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika nimefanya kosa kubwa, nimefanya madhambi makubwa, fahal min tauba, je, ipo njia ya kurudi kwa Allah kanisamehe makosa yangu? Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hal laka min ummin, yani hal laka ummun. Mtume akamuuliza, je, mama unaye, yani yuko hai mamako yupo? Faqala ar-rajulu la, yule bwana akasema hapana, mama sina, shatangulia mbele ya haki. Faqala lahu hal laka min khala, je, mama mdogo unaye? Faqala ar-rajulu na'am, yule bwana akasema ndio, halo, ay mama mdogo niko naye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam birraha, basi nenda kamfanyie wema, akionyesha mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mama yake ni mtu muhimu sana na wema wake inaweza ikawa sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Sasa maadamu mama hayupo, hii inaonekana ni hasara kubwa. Ikiwa mama alikuwepo lakini hukufanya kitu kitakachokupeleka wewe peponi. Na ndio maana mtume katika amin tatu alizokuwa anaitikia wakati anapanda juu ya mimbar, mmoja katika hizo Jibril alikuwa akisema, raghima anfu mri'in adraka walidayhi fil kibari ahadahuma au kilayhima thumma lam yudkhilahu aljanna, amekhasirika mtu ambaye amewakuta wazazi wake wawili, mmoja au wote wawili yupo katika hali ya uzee, alafu asiwe mzazi wake ni sababu ya huyo mtu kuingia peponi. Na waonya wale ambao wazazi wao wako hai, kama hawajajua mbinu za kugonga milango hii wakaingia peponi, basi waamke sasa hivi. Hii ni milango ya kuingia peponi. Qadhi Iyas ibn Muawiya alipokufa mamake mzazi alilia sana, hakushuhudiwa kulia kama vile. Wakamuuliza, mbona kilio kimekuwa kikubwa sana? Akasema, kana li babani min aljanna, hapa ulimwenguni nilikuwa na milango miwili ya pepo. Dhahaba ahaduhuma, mmoja umeshaondoka, umevunjika, umeshatoweka, akikusudia babul jihad na babu birril walidain. Kwa hiyo birril walidain mlango wake umeshaondoka, yani kwa kifo cha mamake. Kwa hiyo mama kufa au mzazi mmoja kufa ni kwamba ule mlango ulikuwa unaweza ukautumia ukaenda peponi haupo tena. Kwa hiyo kama uliushughulikia ndio imeshapita, kama ulizembea yakapita mambo, ndo hivyo hivyo tena, umeshapitwa na wakati. Lakini Hasan al-Basri alikuwa akisimama mbele ya mamake, walikuwa wanamuona ana mabadiliko na mazingira yake yote yalikuwa yakibadilika. Wakamuuliza, kwa nini ukisimama mbele ya mama unakuwa unabadilika ewe Hasan al-Basri? Akasema, wa kaifa la yakunu kadhalik wa innani aqifu baina yaday insanin yaghdabu Allahu bighadabiha wa yarda Allahu biridaha wa yaskhatu Allahu bisakhatiha. Kwa nini nisiwe hivyo mimi wakati nasimama mbele ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu anaridhika kwa radhi zake na anaghadhibika kwa ghadhabu zake? Naogopa nisije nikafanya kitu ambacho kitamghadhibisha Mwenyezi Mungu kutokana na ghadhabu atakazoghadhibika mama huyu. Watukufu wa Islam, yule bwana ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaulizwa, mamako naye? Akasema la. Akaulizwa, halo naye, yani mama mdogo? Akasema naam. Jawabu la Mtume, birraha, kamfanyie wema.
hadithi hii inatuonyesha kwamba mama mdogo ni mama. Katika hadithi nyingine sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema alkhalatu bimanzilati al-umm, yani mama mdogo yuko katika daraja ya mama mzazi katika kumfanyia wema na kumfanyia ihsani, sio katika kurithi. Mirathi ni tofauti. Yani mirathi ya mama mdogo yani hawezi akachukua mirathi ya mama katika dini, lakini ule wema na ihsani anachukua nafasi ile na daraja ile. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 7 Hijria alikwenda Maka kufanya umratul qadiyya. Ukisoma sira utakuta kuna kitu kinaitwa umratul qada au umratul qadiyya. Mwaka uliopita ndio mwaka alozuiwa Mtume, mwaka wa 6 kuingia Maka, na ikawa na dalo refu na mikataba mirefu pale. Kama umeisoma sira ya bwana Mtume utaona namna ya mikataba ya kidhalimu ilivyosainiwa pale kwa upande wa makafiri, na Mtume hakwenda. Ikawa agreement aende zake Madina alafu arudi mwakani kuja kufanya umra. Hii ndio inaitwa umratul qadiyya. Mwaka huo wa 7 Mtume alipoingia Maka akafanya umra, akakaa siku 3 akamaliza. Wakati wanaondoka zao Maka kurudi Madina, Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Maka, ana binti anaitwa Umara. Huyu binti ni mtoto mdogo, bado hajabalighi. Alipomwona Mtume pamoja na sahaba zake wanarudi Madina, akamwita ya amma, anamwita ammi. Ukiangalia Mtume na Hamza ni ndugu, yani Mtume ndo anamwita Hamza ammi. So yule Hamza ibn Abdul Muttalib na huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, lakini yule mtoto alipomwita Mtume kamwita ammi. Kwa nini? Ulama wanasema kwa sababu Mtume na Hamza ni ndugu kwa kunyonya, walinyonya ziwa moja. Kwa hiyo ukishanyonya, ulama ulfiqh wanakuambia zaidi ya minyonyo 5 ya kushibisha, yule uliyenyonya naye katika ziwa moja anakuwa ndugu yako. Huwezi ukamwoa kama ni wa kike, wala hawezi kukuoa kama ni wa kiume. Na hii ni muhimu sana katika jamii yetu. Mama zetu wanakuwa wanasahau sana, anamwacha mtoto wake kwa jirani, anaenda zake sokoni au shamba, na yule jirani ana mtoto ananyonyesha. Mtoto wa mama anapokuwa anapata kiu, anamchukua anamweka, anamnyonyesha ziwa lake, hata akija ameshiba. Na pale ana mtoto wake wa kike naye anamnyonyesha, na yule wa kiume. Baadaye siku zinapita, hawa watoto wanakuja kuoana, ndoa yao ni batili kwa sababu wale ni ndugu, wameoa ziwa moja. Kwa hiyo ni muhimu akina mama wawe wana record wale watoto wanaowanyonyesha, kwamba Abdallah nilimnyonyesha pamoja na Fatuma, kwa hiyo hawa ni ndugu wa kunyonya. Amara akamwita Mtume ammi kwa sababu anajua kwamba ni ndugu yake, wa ila anajua kwamba yule ni mtoto wa ammi yake. Akamwambia, amma, unaniacha katika mji wa Maka mimi peke yangu hapa, na wao makafiri wengi, waislamu wote wameondoka. Ali ibn Abi Talib akaenda akamchukua binti huyu, kambeba, kampeleka kwa mkewe Bibi Fatima binti Rasulillah, akamwambia dunaki ibnata ammi, mchukue binti wa ammi yako, twende tutamlea sisi huko. Wakati wametoka nje ya mji wa Madina, masahaba 3 waligombania kumlea binti yake Hamza. Mmoja ni Ali ibn Abi Talib, mwingine ni Zaid ibn Harithata, mwingine ni Jaafar ibn Abi Talib. Wote hawa kila mmoja anataka yeye kwenda kumlea binti wa Hamza. Tizama ndugu yangu, Waislamu wa zamani walikuwa wanagombana, kila mmoja anataka amlee yeye. Sisi wala hatufikirii kwamba itakuja mtu tukaona ugomvi au maneno ya watu kwamba niachie mimi,
niachie mimi, mayatima hawa ni wangu, mayatima hawa ni. Ukiona mwenzako ndo amechukua, bora umenisaidia, mzigo umeniondokea, nisaidieni jamani. Lakini kila mmoja hawa alikuwa anataka yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikampata kazi ya kuamua ni nani atakaye kwenda na binti huyu kwenda kumlea. Ali ibn Abi Talib akasema, ana ahaqu biha ya Rasul Allah, mimi nina haki zaidi, liannaha ibnatu ammi, huyu ni mtoto wa ammi yangu Hamza ibn Abd al-Muttalib, na baba yangu ni Abu Talib ibn Abd al-Muttalib. Wa indi, yani na mimi nyumbani kwangu, bintu Rasulillah, na binti wa mtume ndio mke wangu ambaye ni Fatima. Kwa hiyo sote tunahusiana, huyu ananifaa mimi na mimi ndo nina haki. Zaid ibn Haritha akasema, la ya Rasulullah, ana ahaqu biha lianna Hamzata akhi, mimi nina haki zaidi ya kumlea huyu kwa sababu Hamza ni ndugu yangu. Na ukisoma sira utakuta akhar rasulu baina Hamza wa Zaid ibn Haritha, katika ile muakhat ya ndugu yako huyu, ndugu yako huyu, ndugu yako, ilikuwa baina ya muhajirin na muhajirin na baina ya muhajirin na ansar. Ukienda katika sira utazikuta hizi tafasili. Basi Zaid akasema, kwa kuwa mimi ulinifanya ndugu wa Hamza, kwa hiyo huyu ni mtoto wangu, mtoto wa kakangu, kwa hiyo ana ahaqu bitarbiyatiha wa kafalatiha, minna haqi zaidi. Jaafar akasema, ana ya Rasulullah ya ahaqu bikafalatiha lianna khalataha indi, mimi ya Rasulullah na haki zaidi kwa sababu mama mdogo wa huyu ni mke wangu. Mamake huyu ni Salma bintu Umais, na mke wangu mimi ni Asma bintu Umais. Kwa mimi nina haki zaidi kumlea huyu kwa sababu mamake mdogo yuko kwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahukumu mtoto huyu alelewe na Jaafar ibn Abi Talib chini ya mama Asma binti Umais kwa sababu ni halo yake. Halo ni Kiswahili cha Unguja, mnajua? Naam. Hapa tunahitaji mama mdogo, mama mdogo vile vile, mama mdogo. Wengi wetu nadhani hatuijui thamani ya mama mdogo. Jana tulisisitiza hiyo kwamba kuna watu wanaitwa ulul arham, watu waliokuwa karibu sana nawe. Hawa ni wajibu kuwaunga, silatu rahim yao ni wajib, usipofanya unapata dhambi. Kuna wengine silatu rahim yao ni mustahab, na ni tofauti kati ya wajib na sunna. Sasa waliokuwa wajib, simple mathematics, angalia hesabu rahisi, waliokuwa wajib, kila ambaye huwezi kumuoa katika familia yako, katika dini ni haram kumuoa. Kila ambaye ni haram kumuoa au ni haram kukuoa kama we ni mwanamke, hao ndo wanaitwa nani? Watu wa ulul arham wa karibu zaidi na wewe. Silatu rahim yao ni wajib. Angalia mamako, mama huwezi kumuoa na wote dada zake na halo zake. Bibi yako jadda huwezi kumuoa na wote watakaokuwa baada, bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Mtoto wa mwanao, yani binti yako, binti uliyemzaa, huwezi kumuoa na watoto wake sababu ni babu yao. Wote wale ambao wote huwezi ukawaoa kisheria, ndio tunaozungumza kwamba silatu rahim yao ni wajibu. Wote wengine ambao unaweza ukawaoa na mustahabu, ndio hao kama kina wengine wanaokuwa upande mwingine, binti wa ammi, watoto wa halo na wengine na vitu kama hivyo. Hawa mamako huwezi kumwoa wala mama mdogo wako huwezi kumwoa, lakini watakao kuja baadaye sheria imeweka mtoto wa mama mdogo inawezekana, lakini tunazungumzia mama na dada na kuendelea. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi pia ametuonyesha jambo kubwa ambalo wanachuoni kama kawaida yao wametoa istinbat kwamba kwa nini Mtume akumchukua Amara akampelekea kwa Safia ambaye ni dada wa Hamza, Safia binti Abdul Muttalib. Anaonyesha kwamba wale watoto ambao
wanataka kulelewa, aliyekuwa na haki ya kuwalea zaidi ni upande wa umamani, sio upande wa ubabani, akina shangazi akina nani, hapana. Upande wa mama ni aula zaidi. Ndio maana akampeleka Amara kwa Asma binti Umais ambaye ni dada wa mke wake Hamza. Kwa hiyo Jaafar ibn Abi Talib alikuwa ni adili na Hamza. Adili Waarabu wanaita, yani ukioa pamoja nyumba moja unakuwa adili wake, yani wewe ukienda kuoa pale alafu na mwingine akaoa pale, nyinyi inaitwa adili, ndivyo. Sasa hawa walikuwa wameoa pahala pamoja, Hamza na pamoja na Jaafar ibn Abi Talib. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhukumu kumpa Jaafar ibn Abi Talib. Kwani unadhani hapa Mtume amefanya kosa? Mtume hakufanya kosa abadan, amepeleka mambo pahala pake. Lakini angalia, kana kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba kuna haja ya kila mmoja katika hawa kumridhisha, kana kwamba hii nililolifanya labda limemuumiza mmoja kati yao. Utadhani kama mambo yalikuwa vile, lakini mambo hayakuwa vile. Lakini tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi kwamba ukija ukifanya jambo likamuumiza ndugu yako, basi tafuta njia ya kulifuta lile jambo kwa njia nzuri. Alipokuwa ameshaamua mtoto aende kwa Jaafar ibn Abi Talib, akamgeukia Ali ibn Abi Talib akamwambia, anta minni wa ana mink, kana kwamba namwambia usikasirike, kwa sababu wewe ulikuwa unamtaka wewe huyu, mimi na wewe ni kitu kimoja, wewe unatokana na mimi na mimi natokana na wewe. Neno hili lilimfurahisha sana Ali ibn Abi Talib. Anta minni bimanzilati Harun, wewe na mimi ni kama vile Harun na Musa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala usihofu, mimi na wewe ni kitu kimoja, na sisi hatuna kabisa gap kubwa, sisi ni ndugu. Ali ibn Abi Talib akafurahi sana, kisha akamgeukia Zaid ibn Haritha akamwambia, anta akhuna wa maulana, wewe ni ndugu yetu na wewe ni maulana. Al-maula al-abd alladhi taharrar, ana nafasi yake naye mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid akafurahi sana kusikia maneno mazuri yale kutoka kwa bwana Mtume Muhammad. Akabakia Jaafar naye pia Mtume hakumsaza, akampa na maneno mazuri, akamwambia, anta tushbihuni khalqan wa khuluqan, wewe unashabihiana na mimi sura na tabia zako. Wale waliondoka pale kila mmoja ameridhika kwa maneno mazuri aliyoyasikia kutoka kwa bwana Mtume Muhammad. Ndugu yangu, ipo siku wewe umekaa na wenzako, japo utamwambia mwenzako neno la mzaha, lakini yeye anaweza akalipokea kwa njia nyingine. Ukihisi kama kumebadilika au limemkwaza, au hata kama halikukuhisi, tafuta neno lingine zuri la kufuta lile jambo. Hizi ndio tabia anazotufundisha hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mambo ambayo tunafundishwa katika hadithi hii ni kwamba mama mdogo ana daraja kubwa sana. Kwa Kiswahili tumewaona hawa kama hawana thamani, hawana maana yoyote, na akikutuma unaweza hata usitumike, akikuambia unaweza hata usisikilize, akikuita unaweza hata usiende, ukiuliza sema mimi aliyenizaa ameshafariki. Hawa wengine hawana thamani yoyote. Mtume anasema al-khalatu walida, al-khala bi manzilati al-umm, mama mdogo yuko katika daraja ya mama. Ina maana hata ikiwa hawa hukuwafanyia na kuunga udugu wao, basi yanaweza yakakuandama yale ambayo yanayowapata katika hadithi. Mtume anasema ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote, ajidaru, dhambi ambayo haraka zaidi, ahaqqu, katika huu ulimwengu, bi an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya qabla al-akhirah ma'a ma yudakharu lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Hakuna dhambi ambayo makosa yake, adhabu yake inaletwa hapa duniani kabla ya akhira kuliko dhambi ya dhulma na kukata kizazi na kukata koo. Mtume anasema kwamba yako madhambi unaweza ukacheleweshwa, ukenda ukalipwa wapi? Kesho,
akhira. Ndio maana Waswahili wakiwa wanasema kuhusu habari ya adhabu, nasema tutakwenda kuonana chini ya mkunazi. Siutaki kunipa haki yangu, tutaonana huko chini ya mkunazi. Wanasema hivyo mara nyingi sana, kwa maana kwamba mambo mengi tutakwenda huko, lakini kuna madhambi ambayo hayacheleweshwi. Hapa hapa unapewa ukopeshwi. Moja ni kukata kizazi, na kukata kizazi ni cha mama, baba, mahalo zako, maami zako, hawa wote hawa ni watu wa karibu sana, na kizazi chako ukikikata kwa hawa ni wajibu kukiunga. Na ndio maana Allah kateremsha maneno makali juu yake, akasema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqaddimu arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Je, hili ndilo linalotarajiwa? Ukifika huko mtakate kizazi chenu na kufanya maasi ambayo ni ya kumpa Mungu mgongo na kufanya jeuri? Hakika wenye kukata kizazi chao ndio waliolaaniwa na Allah. Mama ni hatari, halo ni hatari, mama mdogo huyo ni hatari. Ukikata kizazi chao usiseme kwamba huyu hajanizaa. Mtume anasema manzila yake ni kama mama, na mambo yote yanaweza kukusibu, na hakuna madhambi ambayo hayacheleweshwi kama haya. Ndugu yangu, kama wewe unaona mambo yako mengi yamekwama, yameharibika, ufanikiwi, jipekue namna ulivyo na wazazi wako wawili.